Hey, how are you, Eric Omondi hapa. Ah, sorry. I'm not supposed to say that. So it's the international comedian here, Felix Omondi. And today, I want to show you how to be Eric Omondi. For you to be Eric Omondi, number one, you have to be very creative when you get on stage. You know, you have to dress like anybody. Yani, leo umeingia kama mganga, kesho umeingia kama dame, kesho umeingia kama president. Yani, lazima ufanye vitu. You have to be very creative when you get on stage. Yeah? How are you, ni Eric Omondi hapa. Leo nimeingia kama mganga. How are you, ni Eric Omondi hapa. Leo nimekuja kama demu. Yeah, and of course, number two, you have to work with someone who is very creative, yeah? MC Antonio. You have to have this guy who is almost able to do all the characters. Ukitaka kuwe Magufuli, Antonio can be Magufuli. Ukitaka Anto akuwe mganga, Anto anaweza act kama mganga. Ukitaka Anto act kama ngombe, Anto, MC Antonio ana act kama ngombe. So, number two, you have to work with someone who's very talented in acting. All the characters, MC Antonio. Hey, MC Anto, wewe unajiwanga ku act. Yaani unaweza act kama kila kitu. Kila kitu. Anto, act kama mchawi. Ai. Anto, act kama Magufuli. CCM oye! CCM oye! Sitaki kukasirika. Yuko wapi huyo Diamond? Anto, act kama nyani. Anto ameua. Anto umeua. Anto umeua. Anto umeua. MC Antonio. Eriko. MC Antonio. Eriko. Bro manzi, wewe kanga Insta stories zingine manzi. Unajua? Wasi hawezi jua ulisoma Nyasiongo Boys. Yani ulisoma Kisi. Na Insta stories zako zenye unaweka bro. Yani watu hawezi elewa. Mbona unajifanya intelligent na ulisoma Kisi wewe? Intelligent. Ah. MC Anto. Eriko. Anto. Hey. Unajua ni danganya chipukizi. Chipu. Ah, uje kitu kubwa. Uje mama ile angekuwa head boy tu yao. Juu ya kichwa. Duu kichwa kubwa anakuja. Duu, chipo, chipo. Ah. Anto. Chipo. Anto, hey, niaje. Poa sana. Ah, Eriko. Anto. Maze, wacha nikuambie Eriko maze. Maze, mzee ana muongo huyu. Anazungumza kama mchanga na ngana pale tao maze. Anza na muongo sana. Chipu danganya chipo. Eriko anakudanganya. Mzee maze. Maze wacha nikuambie hivyo maze. Unidanganya aje maze. Mpaka mzee ana wanga muongo, mpaka tia litakala pro wake, eti madhaka amekuwa. Kumbe unakuangalia pro bana. Mzee wachanga hiyo mzee. Wewe Eriko, Eriko, sasa takuaje? Tipo, sasa fanya hivi tipo. Wewe enda tu pale Java, mimi ngoje. Na kamtai. Lakini blo usiniachilie. Blo, mzee kuna deal limekaa mzee. Unataka tuingie kule mtaani kuna na katelo pale hivi. Vukole majana mzee. Mzee ma drugs zimekuwa. Mzee ni kwa Brian mzee. Sasa tipo, fanya hivi. Wewe ishia pale Java, tunakam ishia. Mzee unanizia nguja mzee. Tunakam. Blo, blo tunaongea. Poa poa. Sawa wazi. Tunakam, tipo tunakam. Sawa, pamoja. Wacha tufike mlolongo. Anto, tumtoke. Tumtoke. Nimemdanganya. Tumtoke. Yes, and of course number three, for you to be Eric Omondi, you have to be able to be available for all advertisements. Yani wakitaka maziwa ya lato, Eric Omondi is there. Ukitaka unga wa dola, Eric Omondi is there. Ukitaka tissue pekee, Eric Omondi is there. You have to be able to do all the advertisement. Hata ukiitwa matanga, act kama mtu amekufa, Eric Omondi will do it. MC Antonio will do it. Anto, nani amechukua maziwa yangu ya lato? Ndiyo hii lato. Lato yetu. Ndiyo lato. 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 Eriko, Eriko na Anto. Kuna kila anasema, kuna deal, ataka mwani mataize tissue ya pekee. Tissue. Inaitwa pekee. Sawa. Ndiyo hii. Sawa. Ni sawa? Sawa. Ni mwani sawa? Sawa. Anto. Eriko. Hii ni domingi. Tunaweza. Tusiache du. Tu act. Peke. Sawa. Ukienda choo, tissue ni peke. Ukiara. Peke. Anto huko creative.
Tusiache do. Tusiache pesa. Hata kama ni nini? Tusiache do. Hatuziache pesa. Tusiache do. Tusiache pesa. Tusiache do. Hata kama ni nini tuta. Hatuache. Liko na njoo. Eh, kuna client mwingine hapa. Eh, amesema unaona hizi vitu? Eh, amesema market kama watu wamevutika miguu. Ah, na market vizuri. Liko. Ni delivery. Unaweza? Hato. Naweza. Tusiache do. Tusiache do. Tuache ni kama tumevutika miguu. Ah, sawa. Liko. Eh, hato. Inaweza? Hato inaweza. Anto inaweza. Ini do. Tumevunjika mguu. Ei. Ah, hili kuna anto. Ei, mko sawa? Tuko sawa. Deni zimeivana kuivana. Kuna kila mtu mwingine. Amesema sasa mwakati kama mmekufa. Ah, sawa. Hiyo mnaweza acha. Niseme ni sawa. Sawa. Aya, kufeni. Anto. Eriko. Ini do. Tudedi. Hata kama tunapatiwa tingi moda moda. Tuna act. Tuifanye. Tuakti kama tumededi. And of course, number four, for you to be Eric Omondi, you have to do a lot of PR. Yeah? Yani, leo menunulia Chantal gari, kesho yu gari ya iko. Yani, leo menunulia Chantal ndege, kesho hakuna yu ndege. You have to be very creative when it comes to PR. Yeah? You need to be act big. You know, even when you do things small, you act big. Yeah? Hata kama unanunua maji ya kukunywa, eh? Ni kama umenunua maji ya mzinga, you know? You have to know PR, yeah? Eric Omondi, PR. Hey, Santal, yes, nimekununulia gari. What? Nimekununulia gari. Yeah. Hey. Oh my goodness, thank you. Oh my God. Ni gari yako. Ini dinga yako, Santal. Oh my goodness. Ini dinga yako, ini dinga yako. Oh, I like it. Hey, bro. Hey, bro. Mwanzo simumalizi gari na wataka kuenda. Mwenye wamekujia. What? Seriously? Hey, nini? This? Nini, bro? And of course, number five, for you to be able to be Eric Omondi, yeah? You need to be very creative at all times. Yani, ukiona kitu, umeona idea. Anything that you see is comedy, yeah? You have to be very, very creative for you to be Eric Omondi. Yani, leo unaact kama msichana kwa nyumba. Kesho unavaa kama shosho. Yani, creativity has to come first. Hello. Brayo. Yani, unanidanganya, unafikiria sijui sauti ya mfua. Yani, Brayo nakupigia simu, nasikia sauti ralia. Unafikiria sijui ni sauti ya nyama kwa nyama. Unanidanganya Brayo, unanidanganya ni sauti ya mvua. Najua sauti ya nyama kwa nyama. Hey. Eriko. MC Antonio. Eriko. MC Antonio. Niko na joke kingine hapa kali. Hebu nipigie hicho. Unajua? Ni vizuri sisi tuko ni vizuri kuwa single. Unajua kuna mse fulani saa hii amekuwa ameshinda kiomba msamaha the whole day. Si waku sema good night. Anto, by the way, Anto huu kwa ngamu creative. Unajua? Wata nikuambie kuna joke kingine hata nikupigie hicho. Niambie kama ni kali. Unajua kuna kuanga na hawa mama. Bwana zao wakikufa. Unasikia madhe anasema oh my god mimi nimebaki tu na Yesu. After 3 months unaona Yesu akibrush meno asubuhi. Yesu ana brush meno. Ana brush meno Anto. Anto you ni creative ndio? You ni creative. Tu tunaweza ipiga kwa lato. Ama tuipige kwa unga ya dola. Tuipige kwa dola. Kwa dola. Kwa dola. Tuipige kwa dola. Kwa dola ni sawa. Sawa.